Viongozi wa chama cha UDA kutoka ukanda wa Pwani wameendelea kushawishi wakazi wa eneo hilo kumunga mkono Rais William Ruto kwa muhula wake wa pili ifikapo mwaka 2027. Wakizungumza katika kongamano lililofanyika mjini Hola, kaunti ya Tana River, viongozi hao wakiongozwa na waziri wa michezo Salim Mvurya pamoja na katibu mkuu wa UDA Hassan Omar wamesisitiza umuhimu wa wakazi wa Pwani kusimama kidete kumunga mkono Rais Ruto. Viongozi hao wamedai kuwa Rais Ruto ameonyesha dhamira ya dhati katika kuendeleza ukanda wa Pwani kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo. Sisi tumekuja hapa siku za tisa. Tunaposema Mheshimiwa Ruto Pupa, tunasema kwa sababu ndiye rais wa Kenya ambaye amejumuisha jamii zote. Ndiye rais wa Kenya ambaye amejumuisha si tu kwa kisiasa, lakini kwa maendeleo ya taifa la Kenya. Kutoka uhuru mpaka Rais Ruto kuingia, ndio tunaanza kuona mabadiliko ya kimsingi katika hizi kaunti zetu za Lamu na Tana River na Pwani yote kwa ujumla. Kwa hivyo ombi langu kwa watu wa Tana River, tusidanganyike. Sisi tuko ndani ya serikali. Sisi kama viongozi wa Pwani tuna sababu kwa nini tumeamua kutembea na William Ruto na kumshikilia kabisa, na hii ni kwa sababu Pwani kwa muda mrefu ilikuwa imebaki nyuma kwa miradi nyingi ya maendeleo. Kwa mambo mengi Pwani ilikuwa imewachwa nyuma, lakini sasa hivi tumemwona rais wetu akishikilia Pwani, akianzia tu na zile appointment ameweza kupeana hapa Pwani. Ni furaha ya kwamba leo tukikaa hapa ST wa chama tawala anatoka hapa Pwani. Hakuna serikali imekumbuka wa Pwani kwa appointment kama hii serikali ya William Ruto. Wakati huo viongozi hao wameukosoa upande wa upinzani wakisema wanaendeleza siasa za mgawanyiko. Wamemkosoa vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakimtuhumu kwa kuendeleza siasa za ukabila kinyume na matarajio ya kitaifa ya umoja na mshikamano. Hakuna tena wewe kurejea sijui nini Mwamunyero. Ukiamka asubuhi ni matusi, ukiamka usiku ni urongo, ukiamka tena ni matusi, ukiamka tena ni sabotage, na anamtukana yule mtu. Chuki zao hawa kwa William Ruto ni moja tu, ni moja. Katika ule msemo wetu wa Kiswahili, Ruto amemwamsha aliyelala. Ruto amemrevusha na amempatia fursa yule aliyodhulumika. Hawa watu, ama vile niliwaambia marafiki zangu, mumeonewa wapi na William Ruto? Amewakosea nini William Ruto? Makamu wa rais anatoka Mlima Kenya, kisa mawaziri wanatoka Mlima Kenya, madirekta wakubwa wanatoka Mlima Kenya, PS 17 wanatoka Mlima Kenya, watu kila aina. Nyinyi hamuna agenda dhidi ya William Ruto, nyinyi muna kitu kimoja tu, chuki dhidi ya William Ruto, na chuki yenu ni kwa vile mnyonge wakati huu amepata, na mnyonge amesimama kidete, na mnyonge sasa kuna mahali mnaweza kumpeleka. Akaingia George Saitoti na yeye alisema umoja wa Kenya. Hawa ni vice president ambao walikuwa Kenya hii. Mbudi Awori akiwa chini ya Mheshimiwa Kibaki, Wabalwa kijana akiwa chini ya Mheshimiwa Kibaki. Hawa ni makamu wa rais ambao hawakuvutia pande yoyote. Walikuwa makamu wa rais wa Kenya nzima. Walifanya siasa ya kuleta watu wetu pamoja. Imekuwaje wewe Gachagua ya kuwa wewe kila ukisimama unavunja mikataba ya uongozi wa kitaifa, unavunja mkataba ya vile Jomo Kenyatta na wale wakubwa walioanzisha hii Kenya walisema, watu walisema wakae kitu kimoja. Wewe ukifungua mdomo wako unasema watu wagawane. Wewe ukifungua mdomo wako unavutia pande moja, ati tena unasema unataka urais.
huyu tunasema aende asiende. Munajua kwamba kuna usajili wa kura inaendelea, si ni kweli? Silaha yenu muhimu ni vijana, ni kwenda kujisajili kwa ile polling station ambayo iko karibu yako. Ujisajili ndio upate silaha mzuri ya kulinda na William Samoei Ruto, si namna hiyo? Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.